Najua saa hii tunakuwa kwa tumefika chacha lakini cheni. Bishia. Kuna joto. Na mwa kwa kitu cha hii, nishikia hii nani? Hapo kitu cha pesa na kanza hii. Sasa sadaka na hata saa hii tunaona hatujalipwa. Pesa tu tunapokea. Mshahara lazima tukoje mshahara ito tukoje ndiye chamani kwa yake mwenyewe na hizi alafu akipita ndio sawa ila gani nitafikia tukoje ni kwanza apite sawa haya. Sikia tisi chakua do kijificha hapo wewe nyangauli. Ni kanisa unaenda na uko na gani yangu wewe? Eh? Ni kanisa hiyo nilikuwa naenda. Jaribu toke hapo. Wacha nikuonyeshe vile nilifanyaka kiufeve. Uko na ujita sana wewe. Mimi nilikuwa na uga ni uzu kwanza ni usiharibu. Jaribu toke hapo ya kanisa. Kanisa ni unaenda kanisa kwako. Nakupa hapo na utauna. Hiyo gani yangu ni kana sana. Usinichafulia mavazi ya kanisa wewe. Nikobii ujiga stakaji. Ngoja kwanza basi nitoe tai. Unatoa udongo na tai. Nikofanya hivi mbele ya wacha. Kwa nini hoga? Tunataka kufia. Kitu iko iko na mafuta. Wacha. Toa hiyo kofia. Ama uangalie na huku. Toa hiyo kofia. Niko sawa. Toa hiyo kofia. Hata kunichambulia. Na toa hiyo kofia bali kuwekea imara ya uso. Wacha kunita kofia. Ngoja kidogo. Kofia ndani ya gurini. Nitakupatia ndani. Nini? Na hiyo Makojoo ina taste pombe. Utajua ujua. Na hiyo Makojoo ina taste pombe. Hiyo ni kiozo ya kundalipa. Huku vijozi ni takulipa. Wow. Ni takulipa. Na kwa ni huyu jamaa anakunywa gama vikombe. Hata haezi pata soni mtu mzima akinikojolea. Nani? Wacha ni wafikie ni waambie turudi. Polo. Polo turudini. Polo, turudini. Mambo imekuwa very bad. Ay ay ay. Very very bad. Turudini niende nikamalie. Ay ay ay. Mtu sasa wewe mzee nilikuanga na deni yake. Sasa na deni. Na kadi mtoto. Ah, zii amenifanyia hivyo. Ai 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 ai. Afadhali kulipa deni yake. Amenikojolea bwana. Ai ai. Naona hiki kia. Sasa ni hata ninaona hatuwezi enda kanisa hivi. Turudini tuende nibadilike niende vile kile kitu nitafanya nitajua vile nitapata pesa zake nimrudishie. Ama kwanza ukimbiane wee mtoto wa mtu wa semangi ati haezi perekana na mzazi wake. Vumilia tuende tu hapa. Pana amenifanyia vibaya sana. Mimi hata sijaiona mtu amefanyiwa. Ai, sikiria ni hapo kwa nani. Ai, bado mnaniacha tena nyuma. Ai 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 ai. Ai, mnaniacha nyuma kwa nini? Wewe, wewe unataka mtu alifanyie nini?